hapa katika hii county ya Uasin Gishu. Kura yetu mingi sana ya jamii yetu ya Wakikuyu ilipotea kwa sababu ya hiyo fitina na uongo na propaganda. Lakini kila mtu sasa amekuja kujua ukweli. Rais William Ruto ni kiongozi wa kuaminika, ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi wa kuunganisha watu, ni kiongozi hana ukabila, ni kiongozi wa kuchunga watu wake. Na kwa hivyo sasa naona kila mtu ameamua. Na ndio mimi nilisema katika hiyo watu wetu ya jamii yetu, ile percentage ilikuwa imeuziwa uongo na na propaganda, nimekuwa nikilete pamoja, kuunganisha, kulete pamoja nyuma ya rais wetu William Ruto na nyuma ya na ndani ya serikali ya UDA. Na mimi nataka nimkutangazie ya kwamba tumeendelea vizuri sana. Wale watu yote walikuwa nje ni yote nimeleta pamoja na ninaendelea kuleta pamoja. Siku ya Jumaa nilipofika niliketi na wazee. Kwa sababu hapa katika county hii, katika jamii yetu ya pale watu ya Mlima Kenya wale wanaishi hapa, 70% waliuziwa uoga na propaganda wakaenda pande ile Azimio. 30% walinisikiza wakatupigia kura. Sasa hao wazee nimeketi chini na hawa. Wale walikuwa na sisi na wale walikuwa pande ile. Na wote tumekubaliana kusonga mbele jamii yetu ya Wakikuyu iliyoko katika Uasin Gishu County. Zote tukue ndani ya serikali nyuma ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua tukiendelea mbele. Na hiyo tumekubaliana.